Murithi Maregwa. Tumefurahi sana sisi wana Nyeri kwa sababu ushindi ni wa kila mtu, ushindi ni wa Kenya. We have confidence with the guy who will work. Kenya wote kwa sababu ushindi ni wetu kama wa Kenya. Sio wa kila wa mtu binafsi, ni wetu wa Kenya na tumefurahia huu ushindi na ndio maana tumeamka mapema. Kutoka saa 9 tumekuwa kwa barabara tukisherehekea ushindi huu. Asante. Serikali ni ya Afrika. Hii serikali ya mbeberu. Ukichana na hii serikali utaona chapa makuni. Raila ada bado. Uhuru ada state house. Na hiyo tumemaliza.